Njombe Nalini ni jicho langu. Na hivi sasa hivi tuko katika zawadi. Zawadi za mikoani hapa mbele sasa hivi ni kutoka Ruvuma, Njombe na Lindi ya Kiela. Na katika hilo kundi sana mshindi wa tatu ni kikundi wao wameshapata zawadi. Naomba tusikilize kinachoendelea. Ngapulila kutoka Njombe. Njombe Limdoya. Wapi Njombe mshindi wa tatu? Limdoya. Haya, huyo anakuja Limdoya. Kikundi mshindi wa pili. Haya, ongereni sana, karibuni sana, karibuni sana. Asante sana. Kikundi cha pili, amini mshindi wa pili ni kikundi cha Jakaya Lizombe. Lizombe mshindi wa pili 750,000. Na kikundi cha kwanza, amini mshindi wa kwanza ni kikundi cha Kunguru Mweusi kutoka Lindi. Kiongozi aje hapa akabidhiwe pikipiki. Kiongozi aje hapa mshusheni pikipiki. Aya, ongereni sana. Wewe pikipiki iko pale. Mheshimiwa mbunge, habari za leo? Haya. Uko iwani na kicho langu. Tuko hapa. Watoto wa dunia. Tukio hili linatokea siku ya leo. Wewe unaisemaje ndugu? Mimi nataka niseme nawashukuru waandaaji lakini nataka niwaambie Kiela tunajiandaa vizuri. Mimi nisubiri baadaye, bado pikipiki zinachuka kwenda Kiela. Una maana kwamba pikipiki zote unasomba wewe mtu wa Kiela? Kwa nyingi zitaondoka. Basi sisi tutakuacha. Tutakuwa na baadaye. Haya. Sasa huyo alikuwa ni mbunge wa kutoka Kiela. Kundi la pili la ngoma za kutoka mikoa mingine, na kundi hili la pili lilikuwa na ngoma kutoka Zanzibar. Mmoja nitoka Mbeya na nyingine. Kiongozi, habari za leo bwana? Bwana safi. Safi kabisa. Tunaona huko katika tukio hili na wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu walioshiriki katika ngoma. Ngoma hii inaitwaje? Ngoma hii ngoma kutoka mikoa mbalimbali. Chikenge. Mshindi wa tatu ni Chikenge. Iwindi kutoka wapi? Sondo ngoma. Iwindi msondo ngoma. Wewe ulisikia aje kutokana na tukio ambalo linaendelea sasa hivi kutoka zawadi? Haya. Mshindi mwingine wa tatu. Mimi nawaomba kama waliacha basi naomba irudie. Wairudie ili iendelee. Naam, naam, naam. Tunashukuru sana ndugu yangu. Karibu tena. Nadhani una mambo mengi ya kuyafanya. Haya. Tutafuta siku nyingine. Asante. Karibu sana. Mshindi mwingine wa tatu. Jamani, haya bado yanaendelea matukio. Hizi zawadi bado zinatolewa. Kikundi kingine ambacho ni mshindi wa tatu ni Imarisha Kidumba kutoka Zanzibar. Imarisha kutoka Zanzibar na nani? Imarisha Kidumba. Imarisha ndo mmegongana hapo. Wamegongana na Iwindi Msondogo. Imarisha mmegongana na Iwindi. Imarisha, karibu kiongozi huku mbele. Imarisha. Mshindi wa pili kikundi kimefurahia. Ni wapenda nao msewe Zanzibar. Habari za leo kiongozi. Habari za leo ndugu. Wewe unaitwa nani? Naitwa Peter Sheo. Ika Sheo. Peter. Ika. Sasa uko live kwa jicho langu. Unasemaje kutokana na tukio hili la leo? Yaani mzee, mimi yani cha kusema. Wapi mheshimiwa Ali Mohamed? Na mshindi wa kwanza. Yaani nishukuru kwanza haya mashindano. Na mshindi wa pili hajaja bado. Wapenda nao msewe. Wapenda nao.
pikipiki inaenda kule inakoitwa Vespa. Inaenda inakoitwa Vespa hii. Kundi la tatu la makundi kutoka mikoa mbalimbali. Kundi la tatu lilihusisha ngoma kutoka mkoa wa Katavi, Dodoma, Morogoro, Singida na Arusha na Kigoma. Makundi yalitoka Arusha, Kigoma, Singida, Morogoro, Dodoma na Katavi. Mshindi wa tatu katika hili kundi ni kikundi cha Masai kutoka Arusha. Masai kutoka Arusha. Ah, Masai. La la ye. La la ye. Jamani nawaimbia na kawimbo. Na amruhu. Masai kutoka Arusha washindi watatu. Asanteni sana. Asanteni sana mshindi watatu. Kikundi cha pili. Awilo kidume cha mbegu unaitwa huku mbele. Mshindi wa pili. Ah, mheshimiwa aliwe. Piki piki inaenda spa. Kule maji kule Zanzibar tunaita Vespa hizi. Mshindi wa pili ni kikundi cha Mbalamwezi Mawindi kutoka Singida. Mbalamwezi wapi kule nakoitwa Liti. Ah, hatari kabisa. Mwezi. Simama pale nyuma. Haya, kiongozi wa Mbalamwezi. Mbalamwezi namba mbili. Mbalamwezi washindi wa pili. Haya, mshindi wa kwanza Chief Judge. Washindi wa kwanza ni Nyati, Nindo Dodoma. Kundi la nne lilishirikisha ngoma kutoka mkoa wa Mwanza na Musoma. Mwanza na Musoma. Mshindi wa tatu katika kundi hili ni kikundi cha Kigomo Egumba Usoma. Wapi watoto wanaenda sakini? Habari za leo ndugu yangu. Musoma. Uko live sasa hivi. Egumba. Unaonyeshwa moja kwa moja katika kipindi chetu cha Jicho Langu. Unasemaje kutokana na tukio hili? Egumba kutoka Musoma. Tumefurahi sana. Na ushindi huu ambao tumepata kwamba ni kielelezo kizuri ambacho serikali ilikuwa imeshakiona kwamba tuanzishe. Kwa haraka haraka tumeenda kuuliza swali la mbele, lakini kwanza nataka kujua ujitambulishe, wewe ni nani, unatokea wapi na umekuja hapa kwa ajili ya mshindi wa tatu. Mshindi wa pili naitwa mshindi wa tatu. Asanteni sana. Mazengo wa pili ni kikundi cha Chifu Mkuu kikundi cha makuu Dodoma. Leo umewakilisha vijana kuja kuchukua zawadi. Leo unaonyesha mwanzo wa mshindi wa pili. Mnachezaji yuko bado kidogo tu kidogo tu. Na washindi wa kwanza kwenye likundi ni Bujora. Ngoma ya Lipango hatukupata mshindi. Leo tuko hapa live na kipindi cha Jicho Langu. Ngoma ya Mayaya hatukupata mshindi. Na wewe una
Kimwenge hatupata mshindi, Kapote hatupata mshindi, Ndembele hatupata mshindi. Sasa tunakwenda kwenye Ingoma Kituli. Haya, Ingoma Kituli. Ingoma Kituli, mshindi wa tatu ni kikundi cha Kalengwa. Kanengwa hawa kutoka Rungwe. Mshindi wa tatu anapata $500,000. $500,000. Na wizara yake. Washindi wa pili. Waheshimiwa wabunge, tunamalizia zawadi, naomba mwanze kusogea huku mbele. Washindi wa pili. Wabunge wote mlioko hapa. Ni Njisi. Ni Njisi kutoka Busokero. Wapi watoto Fredi Mwakibete? Njisi. Mshindi wa pili. Fredi Mwakibete. Na mshindi wa kwanza. Okay, mzee mmoja wapo hapa. Wenye ngoma wa Kituli. Mshindi wa kwanza ni Ndandalo. Mshindi wa tatu ni Mpunguti. Mpunguti. Mshindi wa tatu Mpunguti. Ndio tuwakiela. Wapi Mpunguti? Wapi Mpunguti? Kiongozi wa Mpunguti. Mpunguti wako wapi? Mshindi wa tatu. Wita wa pili waongozane. Wa pili. Mshindi wa pili. Mwambushe. Mwambushe. Mshindi wa pili. Mwambushe. Mimi natokea. Mshindi wa pili. Mwambushe. Kata Ndandalo. Mumepata zawadi gani? Watatu nani? Zawadi ya pikipiki. Mshindi wa tatu Mpunguti. Watatu stakulia. Mpunguti stakulia. Mpunguti Joe. He. Unaongeaje kuhusiana na ngoma yenu ya magoma? Mpunguti ongeleni sana. Laki tano. Mshindi wa pili Mwambushe. Laki saba na hamsini. Ongeleni sana. Mshindi wa kwanza. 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 Ni kikundi kutoka Katumba Busokero. Inashuka Busokero wazidi kupanda. Haya, pikipiki ya kwanza kwenda Busokero. Sasa tunaingia kwenye Ingoma Chacha. Ingoma Chacha. Ingoma Chacha yako makundi mawili. Ingoma Chacha makundi la kwanza na Ingoma Chacha kundi la pili. Naanza na Ingoma Chacha kundi la kwanza. Mshindi wa tatu ni Kasanga. Kasanga mshindi wa tatu. Kasanga mshindi wa tatu. Kasanga mshindi wa tatu. Hizi ni zawadi zilizotolewa na walio shiriki wameshaweza kuzipata. Kasanga mshindi wa tatu. Kundi mbalimbali. Washindi wa pili wanaonesha kabisa pikipiki. Ni kikundi cha vijana. Lugombo walioshinda. Lugombo kutoka Kiera. Lugombo kutoka Kiera wamechukua tena. Lugombo. Ndugu mbunge. Naona zawadi ya gapi yote? Zawadi ya gapi hiyo? Ya pili. Ya pili. Ina maana leo bado unavuna zote. Mbunge kutoka Kiera huyo anajieleza kwamba anazuni anazidi kuvuna. Ina maana Kiera ni utamaduni. Haya, mshindi wa kwanza kwenye kundi la kwanza la Ingoma Chacha. Unakwenda kwa Mbanga Moyo. Kwa kweli wamechukua. Mbanga Moyo wazee wa kushinda. Wewe ni mshindi wa pikipiki kutoka wapi? Chacha kundi la pili. Nini unaitwa nani? Ingoma Chacha kundi la pili. Na wewe unaitwa nani yaho? Mshindi wa tatu. Ya kutoka Zanzibar mpaka kwenye kutoka Mbeya. Umechukua Mbeya. Umechukua pikipiki Mbeya. Unaongeaje kuhusiana na haya mashindano? Tamasha zuri, tamasha linapendeza, linavutia. Asante, changamoto zipo lakini Misero.
Unasemaje kutokana na mashindano haya? Ah, mimi najisikia furaha kwa sababu siku zote mshindi waga ni mmoja, si washindi ni wote. Najisikia furaha sana. Wasikia furaha. Bana mpenzi mtazamaji wa kipindi wa jicho langu. Leo tulikuwa hapa Mbeya katika tamasha hili la Tulia. Kama unavyoona hizi ni zawadi. Na zawadi wamepata wapi? Na watu waliopata ni hawa. Pikipiki wanapata. Lakini kilichonifurahisha zaidi, watu waliopata pikipiki ni wengi. Lakini sisi tunasema tuko pamoja na nyinyi na tunaendelea kuwa na nyinyi. Jicho langu liko pamoja na nyinyi. MC anazidi kutangaza, lakini anachozungumza MC anasema mambo yanazidi kuendelea. Lakini tunashukuru sana, jicho langu limefika tamati. Ni mimi mtangazaji wako Raha Matola. Jicho langu limekwisha kamilisha. Tutaendelea katika kuwakilisha tena siku nyingine, kwa wakati mwingine, katika tamasha lingine. Asanteni sana.